wa sasa kwa msuri hapa mbele, kazi yako njema sana. Huyu jamaa anaitendea haki hiki kifaa. Makofi kwake tafadhali. Kazi nikuambie kazi yako na unapatikanaje? Watu wengi wanaandaa event mbalimbali labda ungehitaji. Haleluya. Ninaitwa Dickson Emmanuel Maige. Ni mkazi wa Geita. Na namshukuru Mungu kutumika katika tamasha hili na ndio hapo jola. Ninafanya kazi hii ya kuuliza chombo hiki kinaitwa saxophone. Kama utanihitaji nafikiri umuone kazi yangu hapa. Mungu awabariki sana. Kazi yako njema. Amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.